kwani baadhi yao kutoka taasisi ya mafunzo ya kiufundi huko Kisumu wameagizwa kwenda nyumbani baada ya kufanya maandamano kwenye barabara za mji wa Kisumu. Wanafunzi hao walitatiza shughuli na kukabiliana na polisi wakipinga wanachodai kuwa ni nyongeza ya karo. Polisi walikuwa na kibarua kigumu cha kuwatawanya wanafunzi hao waliojihami kwa mawe. Aidha, wanafunzi hao wanadai kuwa wanadhalilishwa na usimamizi wa chuo hicho, huku ikidaiwa kuwa wanafunzi 1,000 wamelazimika kutakatiza masomo yao kwa sababu zisizoeleweka. Wanafunzi hao pia wanalalamikia ukosefu wa usalama wakiwa chuoni. The administration is misusing us. Currently, the telecommunication class, electrical class, all of it has been was suspended last year. Currently, they are not in school. The bursary fund. Let me talk of the bursary fund. Currently, the dean of the student is telling us that we don't have the bursary fund allocated because of the help. I have an example of Kabera National Polytechnic. They are being given the bursary funds and students are also applying for help. The administration has taken our grievances to be a non-issue to their ears. We are presenting our grievances and the answer we are getting is that the chairman to go to class and study. We are complaining first about the issues of the additional fee that was added to our fee slip. No breakdown has been given to us as the students to show how our money is being used. Mr. Wala, this is a warning that is going to you. Do not take the office of the government to be a personal bedroom. Don't monopolize Kisumu National Polytechnic. And we are not going to fear. Aluta continua. Reggae today. We are not going to stop reggae. Nobody can stop reggae. They are using rifleness on us. We have evidences of live bullets. If you take the code of live bullets. Live bullets.